Aló, aló, William. Ni sisi. Nilikuwa nasema, ebu uliza Bitamunya, hii locust mulisema inakufa ikiwa na miaka ngapi? Tulikuwa hapa nini, hii junction ya Kericho hii awasi. Sasa, kuna locust vijana dangerous kabisa, ni vijana mi sioni wakiwa wasi. Ni vijana energetic kabisa, William, mpaka hata ingine kwa hii locust inaendesha pikipiki. Imekuwa dangerous, ni youthful kabisa hii, mi sioni kama itakufa. Kuna mama hapa karibu nini, karibu Kericho town amesema ati aliamka asubuhi akapata hii locust ni kama ilikula kuku yake na ikaweka hata mimba. Ni youthful, mi sioni kama itaweza kufa hii. Hebu uliza tu Munya, uliza yeye aseme ilikuwa ni kama inabidi tungoje miaka ngapi, juu mi vile mi naona ni kama hii locust iende kuseka, ni kama hata itakupigia kura 22. Pupu ng'ang'ania, tafuta yeye tu, alafu ujue vile utakomunicate kwetu. Ama muirichista ikuwe tu nini, mupatie utuma namba na tuanze tu kuchuana na hii locust, ndio wakuwe friendly kidogo, ilia pupu shughulika simu anufaa, sawa? Asante.